Sawa. Acha niseme asante kwa kuniamini na kazi yako, na nataka uamini kuwa kazi yako mikononi mwangu iko sawa kabisa. Nitakufanyia kazi vizuri na kwa ile hadhi ambayo inatakikana. Asante sana kwa kuniamini. Naona sisi hatutakuwa wakaaji sana. Nitakupatia majibu hapo jioni. Namba pia utakuwa umepata, ili kama kuna kitu nataka nikione zaidi cha marekebisho itakuwa sawa zaidi. Sawa, haina shida. Mimi nimeshukuru. Sawa, wewe uwe na wakati mwema. Sawa. Sawa, asante. Sawa. Na kuhusu mpango wa dadako kusoma, nitafanya juhudi apate msaada. Sawa. Asante sana ndugu yangu. Jina umesema ni nani? Susan. Susan. I promise you kwamba utasoma, utafika mahali. Asante sana kaka. Haina haja. Kwa hiyo niko hapo kuwasaidia. Mahali nitaweza tusonge mbele. Asante sana. Okay. Asante. Karibuni. Haya, mchana mwema. Nani? Najua kabisa mimi tulikosana kuelekea ile mifugo kuingia shambani. Lakini kusema wewe hata unaelewa kuna ubaya. Sawa, nimewaelewa vizuri na pia mimi sijakuwa na ubaya na nyinyi. Sawa. Tupatane wakati mwingine. Sawa. Susan. Yes. Uko sure mimba ni ya Brian? Nish. Toka lini mimi nikakuongopea? Ni kweli niko na mimba. Na mimba ni ya Brian. Okay, fine. Acha Brian akija, tutajua the way forward. Nish, relax. Hello. Kofiti. Tuko poa. Vipi? Kuna nini? Mbona naona missed calls nyingi kweli? Kuna shida? Brian. Yes. Wajua Susan amemiss period zake. Kama ni mimba kweli, you have to be responsible for it, okay? Sawa, hiyo hakuna shida. Kama ni kulea tutalea tu. Kama semaje mama? Kweli babe? Yeah. Utakubali uzito? Usijali, mimi ni wako. Sawa. Asante sana. Okay, sawa. Acha mimi niwache basi kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine kule nafanya. Nyinyi tutapatana tu baadaye. Sawa? Sawa. Okay. Mwe na wakati mwema. Sawa, bye.
Sasa Nesh, hebu angalia maisha brain venye yako. Anaweza kukimu kweli mahitaji yangu? Kwa nini? Mimi sioni kama nitaweza kuendelea na yeye. Kwa sababu maisha yake yenyewe tayari, yani hiyo kazi yake yenyewe tayari ni kazi ya boda. Sasa kazi ya boda ataenda kufanya kazi kweli aje ahudumie hii mimba? Ama nihudumie kweli? Sasa utafanyaje? Utatoa ama? Siwezi toa, lakini niko na new catch. Kweli? Basi itabidi hiyo new catch in love yake alafu msingizie mimba, ama unaje? Sio wazo baya pia. Kwa sababu kama brain wasema ni bodaboda, hana pesa. Alafu sasa kama hiyo new catch ndio hivyo, wewe singizie tu. Sawa, mimi acha nitajaribu. Nitafanya mbinu zangu zote mpaka nimuwahi. Naona maisha yangu yatabadilika sana. Ni sawa basi. Cheza ama vipi? Kabisa. Hivi vyombo nimeziacha ziko hivi asubuhi na mpaka saa hii bado ziko hivi. Inamaanisha masaa zote mpaka saa hii haujafikiria kabisa kufanya usafi. Saa hii umechange in your behaviors. Kila wakati uko tu kwa simu, hakuna kitu unafanya kwa hii nyumba. Ni kwa simu tu, ni kwa simu tu always. Kuna shida gani? Hakuna shida. Usinifanye mimi ni fala. Usinipime bangi, sawa? I'm yet to confirm. Hiyo kama ni ball, utaenda kwa baba mtoto. Mark my words. Sasa Nesh, nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani hicho? Najua wewe ni rafiki ya Susan. So unaweza kuwa unamfahamu vizuri zaidi na akawa anakuambia mambo yake zaidi kuniliko mimi. Of recent nimeona kuna tabia zake ameanza, yani kuna vitu ameanza kuchange in general. So sijui tatizo ni gani. Maybe kama unaweza kuwa na ufahamu wa hilo, kama kuna vitu ambavyo vinaminfluence kufanya vitu kama hivyo. Maana unaweza kumpata hajaosha vyombo, umemwacha hapo tangu asubuhi hajapika, yuko tu busy na simu kila wakati na hajakuwa hivyo initially. So sijui tatizo liko wapi. Kama kuna kitu unajua, tafadhali naomba uniambie. Lakini mimi namuona Susan yuko sawa tu. Nikiwa na yeye namuona yuko vizuri. So sielewi, labda akija nyumbani ndio maybe tabia zimbadilika, lakini namuona tu yuko sawa kabisa. Sasa hata sielewi ukiniambia kwamba amebadilika. I don't get it.
Sasa wewe ndio nilikuwa nakutegemea sana, kwa unaweza kuwa maybe kuna information kama anapitia challenges gani, kwa sababu ni rafiki yake wa karibu. So kwa sababu umeniambia haujui, acha niamini tu kwa atakuwa sawa na wakati wake. Mimi siwezi kuficha kitu. Iko sawa. Iko sawa, tusiwe na wasiwasi. Anyway, sawa. Wewe asante kwa wakati wako. Na nikikuhitaji nitakuita tena. Sawa basi. Utanipigia kama kuna tatizo. Sawa, haina shida. Kwaheri. Poa poa. Nisamehe kakangu mimi. Najua umehangaika sana kunisomesha. Usahau ya kuwa kuna mwanamke mwenye ulimweka mimba, hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, sahau kwamba mimi niko na mimba yako. Upo? Tusijuane. Susan. Nimekwambia tusijuane. Mimi na wewe story yetu imeisha. Urembo kama huu na wakidada ni mko peke yako. Uko peke yako, hata ondoa hapo kwa sasa. Wewe tu kwenye maisha yangu. Sina mwingine. Very much serious. Kabisa. Waiter. Tuletee kitu. Kidogo tu. Karibu. Na wewe pia lazima uonje chakula. Sio peke yako. Tena mimi niko na furaha sana kwa kukubali ombi langu. Najisikia mwanamke mwenye bahati sana kwenye ulimwengu. Nakupenda. Yeah. Maichikutiku. Bonge la toto. It's amazing. Wazi. Are you sure mimi niko peke yangu wewe? Bibi uko peke yako, sio nataka kufanana nani? Na uko peke yako. Sawa. Maliza chakula then tufanye mambo. But 5 minutes tu. I just make my errands and then tutaendelea. Okay? Sawa. Of course. Funga macho. Kwa nini mfunge macho? Fumba macho basi mkuonyeshe. Babe, imetosha. Bibi fumba macho. Imetosha. Kama leo nimekupatia humble time. I'm sure next time itakuwa lit. Sawa. Babe, hata hujajua ni surprise gani basi. Lazima na mimi niongee on my part kwa sababu I'm a busy man. Okay? So okay, fine. Fumba macho basi kidogo tu. My eyes are closed. Surprise ikuje. Tu. Tururururu. Nifungua? Hapana. Come on.
Titi. Ulipata wapi hiyo Susan? Beo. Niliokosa kule nyumbani kwetu. Kwenye nini? Mama, nilikuta liko imeangushwa. Nimeona jinsi gani uko umepandisha moyo. I'm so happy. Okay? Hello. Nitafika hapo si kitambo. Sawa. Babe. Kuna mtu nilikuwa nafaa kumuona, but I just gave you that time tukutane mimi na wewe. Okay? Nitakuwekea pesa. Pesa. Sawa. Mtu akisema kwamba mimi na wewe tutakuwa twendani ni muongo. I'm so happy, nimefurahi. We'll be in touch. Acha niende ni sort maneno yasiharibike. Sawa. Save the kiss for today. Tukutana na wewe baadaye. Na itakuwa sio fair. Kama Umeharibu maisha ya dadangu. Larry, Do you know vile na struggle? ukiongea hivyo unaniumiza moyo wangu. Niambia you are not responsible. Relax. Says relax. Relax. Niambie. Tulia. Tulia. Okay? Says tulia. Relax. Hata mimi nahitaji kutoka kama watu. Lakini sina uwezo. Right now, nisikie Joseph. Kwa special. So, ask your sister akwambie hiyo mimba ni nani? Muhusika sio mimi. Utanijua ni nani wewe? Nilikwambia kuna vitu na confirm. Sasa nimeconfirm kila kitu. Umejaribia maisha yako mwenyewe. Mara mingi nilikuwa nikikukalisha chini nikikuongelesha. Lakini hakuna kitu hata kimoja uliwahi kunisikiza. Nikusamehe nini? Mwanzo nilipata test kit kwa bagi yako. Sikuongea kitu. Nilipata kuna picha kwa simu yako na yule bosi wangu. Nikanyamaza. Nikachukua hatua ya kumwendea. Nilidhani mimba ni yake. Nikaribu kila kitu, nikapoteza mpaka kazi juu yako. Nikupeleka kwake akusaidie katika masomo. Umeharibu kila kitu. Pesa zangu, nguvu yangu imepotea hivyo kwa sababu yako. Toka na sikutaki tena hapa. Sikuhitaji, nisikuone tena.
Nisamehe kakangu, Toka. mimi nisamehe mimi. Toka! Toka hapa. Na nisikuone tena katika hii boma. Toka. Nisamehe mimi. Nimekwambia usirudi tena hapa. Kakangu mimi, nisamehe mimi. Rain. Rain. Sikutarajia kama ulikuwa utamove on haraka hivyo. Why? Bosi nilikataa wewe. Sasa hivi umekuja fanya nini hapo? Mimi nisha move on bana. Sawa. Kila mtu angalie maisha yake. Ray, nilikuwa nakutegemea wewe tu. You are my last hope. But kama umeamua kumove on, ni sawa. Pole madam, basi Ni sawa, acha mimi niende. Lakini chochote utakachokisikia usijutie maishani mwako. Tumehangaika sisi tukiwa wawili kakangu. Sikujua kupata kuja kufanya hivi mimi. Niliona kakangu mimi nikipata yule mwanaume atatusaidia hapa. Tutatoka kwenye maisha ya umaskini. Lakini sasa kumbe nilikuwa najitanganya mwenyewe. Haina haja tena ya kuishi hapa duniani mimi. Sina thamani tena. Hai kulikoni bro? What?